karibuni mpenda mtazamaji katika chini liango mapishi Rukiya's kitchen leo hii nitaonyesha viungo yani spices za kiswahili ambazo zinatakikana kuwa jikoni makini kanami hadi tamati usisahau kusubscribe na kubofa kengele itakaokuja hapo chini ili usipita na vidio zangu kila wiki hizi ndizo spices za kiswahili ambazo hutumika sana katika mapishi ya kiswahili hii ni video ambayo imeombwa sana na watu na leo nitaonyesha kiungo moja baada moja na utumiaji wa viungo hivi kiungo cha kwanza itakuwa ni karipauda ya sambusa na kababu hii ni karipauda ambayo inatumika katika sambusa na katika kababu na kiungo cha pili itakuwa ni karipauda ya samaki hii ni karipauda ambayo unaweza kutumia katika samaki kamba ama kitu chochote ambacho kinatokana na samaki na kiungo cha tatu hapa niko na iliki nzima na iliki ya unga iliki husagwa ama kutongwa na kuongeza katika chakula ama pia katika vinywaji na kiungo chetu cha nne hapa ni kuna hamira hamira hutumika katika kufurisha vyakula kama maandazi ama mkate masala ya unga ni kiungo ambacho hakuna mwafrika anayekosa masala masala hutumika katika kutengeza pilipili na pia kuongeza ladha katika chakula kama samaki hivi na vitu vingine kadha wa kadha na hii ni bizari ya pilau unaweza kutumia katika pilau ama katika mchuzi kiungo hiki husaidia kuongeza hamu katika chakula na kupunguza maumivu ya tumbo na hata pia kuharisha ufuta ni kiungo cha jikoni ambacho hutumika sana kupamba chakula kama mikate ya ufuta ama mikate ya kawaida ama pia labania za ufuta na hapa niko na pilipili manga ya unga na pilipili manga nzima pilipili manga hutumika sana katika pilau zikiwa nzima ama pia hutumika katika nyama mchuzi ama vyakula vingine kadha wa kadha ili kunogesha ladha katika chakula dawa za pilau ni mchanganyiko wa mdalasini wa vijiti karafuu pilipilimanga iliki na bizari nyembamba na hutumika sana katika pilau ama pia unaweza kuzitwangwa na kutumia katika rosti la biriani na hapa niko na ngano nzima ngano nzima hutumika katika kutengeza uji wa ngano powder ni mchanganyiko wa viungo mbalimbali kama majani ya giligilani yani majani ya dania pilipili manga karafuu bizari na mdalasini na hutumika sana katika mchuzi yani rosti na hapa niko na mdalasini wa unga na mdalasini wa kijiti kiungo hiki huweza kuswagwa ama kutumika bila kusagwa mdalasini huweza kutumika katika chakula kama pilau ama katika vinywaji kama chai na hapa niko na chumvi chumvi inatumika kuongeza ladha katika chakula timasala ama masala chai ni mchanganyiko wa tangawizi ya unga iliki pilipili manga na mdalasini na hutumika sana katika kutengeza chai asali ni kiungo muhimu ambacho inatakikana usikose nyumbani asali unaweza kutumia katika magonjwa mbalimbali mbali, kama mafua ama katika kikohozi na ikiwa pia si mpenzi wa sukari unaweza kutumia asali hapa niko na kahawa ya unga kahawa ya unga unaweza kutengeza kahawa ama pia unaweza kuongeza katika chai ya maziwa na pia unaweza kuchanganya na asali na kahawa na ukatoa michirizi katika mwili yaani michirizi ni stretch marks kwa jina lingine biriani paude ni mchanganyiko wa viungo mbalimbali mbali, na hutumika sana katika rosti la biriani ama katika mchuuzi Na hii ni tangawizi ya unga ambayo tayari imesagwa inaweza kutumika katika vinywaji vilivyochemshwa kama chai tangawizi husaidia kupunguza kichefuchefu na pia kupunguza maumivu ya tumbo na gesi tumboni na hapa niko na manjano ya unga manjano hutumika katika chakula na hukifanya chakula kiwe na rangi ya manjano manjano hutumika katika wali ama katika mchuzi ama pia katika uso kungarisha uso wako na hapa niko na giligilani ya unga ama kwa jina lingine dania ya unga kiungo hiki hutumika katika mapishi ya vyakula kama nyama supu ama mchuzi na hapa niko na vidonge vya supu aina mbili niko na jumbo na maji unaweza kutumia katika rosti ama pia unaweza kutumia katika supu Beef masala hutumika katika kulainisha nyama unaweza kutumia katika nyama kuku ama rosti hizi ni zabibu zabibu unaweza kuweka katika mkati wa mayai tambi matobosha ama pia katika keki kiungo hiki ni kokoa pauda kinaweza kutumika katika biskuti ama pia katika keki Baking powder hutumika sana katika uokaji wa vyakula kama keki Mikati, maandazi na vyakula vingine na hutumika sana kulainisha vyakula ambavyo ni vigumu na pia husaidia kusafisha kama sink, oven na vitu vingine kadha wa kadha soda inatumika kama vile vile baking powder na kwa jina lingine inaitwa magadi soda hutumika katika kuoka keki maandazi na vyakula vingine na pia husaidia kulainisha vyakula ambavyo ni vigumu Garam masala ni mchanganyiko wa unga wa giligilani karafuu iliki mdalasini manjano na pilipili manga Garam masala hutumika sana katika upishi wa rosti rojo la biriani nyama ya kuku nyama ya kawaida na supu hizi ndizo Italian spices ambazo unaweza kutumia katika piza ama katika supageti hapa niko na majani ya basilicum niko na majani ya rosmeri majani ya thaimu na majani ya kotmiri na hii ni paprika ya unga paprika ni mchanganyiko wa poda nyekundu na pilipili ya masala inaweza kutumika katika mchuzi nyama ama kuku chenga za mkate ni mikate ambayo yameokwa na kusagwa chenga za mkate unaweza kutumia katika kababu yani katika nyama ili kufanya nyama ishikane ama pia unaweza kutumia katika katlesi na mapishi mengine kadha wa kadha huu ndio unga wa mahindi huu sio unga wa ugali huu ni unga tofauti kabisa unaweza kutumika katika rosti yani mchuzi kufanya mchuzi wako uwe mzito ama pia katika barafu kufanya barafu zako ziwe laini maziwa sona ni maziwa ambayo yamepikwa na kuwa mazito hutumika sana katika keki ice cream na pia katika utengezaji wa labania hii ni arki ya vanila na pia kuna arki tofauti arki hutumika kuleta harufu katika chakula unaweza kutumia katika keki juisi yani kuleta harufu katika vyakula na vinywaji na kiungo chetu cha mwisho itakuwa ni custard powder. Custard powder hutumika sana katika keki na katika biskuti hufanya keki zako ama biskuti zako kuwa lahini na pia unaweza kutengeza podini custard. na huu ndio mwisho wangu wa viungo vya kiswahili ikiwa utakuwa na maswali yoyote unaweza kucomment hapo chini ama unaweza kunifollow katika social media zangu facebook na instagram kwa maswali zaidi na asenteni tena na kwaherini